Ayo, that's a boy. Hi guys, hi darling, hi ka mama, hi ka baba. Hey, I'm always happy, but today I'm very disappointed, guys. Watu wangu tafadhali, sijapata ajali, na sijawahi pata ajali. Sasa hivi kila mtu ananipigia simu, huu umepata ajali, huu uko hospitali gani, huu umevunjika wapi, guys, sijapata ajali. Mwenye uliweka hiyo caption tu change, guys. Mamangu naye nasikia alisikia nimepata ajali, bali sijui alifriend ama analia. Sasa hii stress iko ushago. Kindly before you post something, angalia kwanza kitu ya kupost. Hiyo ilikuwa tu kaneni. Kaligwaruzwa tu, gari imegwaruzwa tu, ilikuwa parking hapo. Hivi hata nawekewe video hapo kama mniambie kama hiyo ni ajali. Sasa ime spread na iona tuko kila mahali, watu wananihurumia, wananipigia masimu, guys. Demo Facebook amekuja na kukiria rumors ambapo alikuwa anasemekana kwamba amefanya accident ama ajali ya gari pale hivi. Ile amekuja na kafafanua akasema kwamba ni gari tu ilipata mgwaruzo kidogo, yani scratch pale hivi, ambapo amekuja na kuweka mambo wazi. Manake katika mtandao mambo ilikuwa inaenea kwamba hii ni kama ameumia. Nasikia kwamba anasema watu walikuwa wanampigia kumuliza yuko hospitali gani waje wamuone, na huruma mingi sana. Tunaona kama Shelley anasema sasa tuchemshe nini tukuletee, ila huyu kama hajaelewa demo Facebook vizuri. Tunaona kama Vijay anasema ng'ombe imekula vya kutosha, iko karibu kuchinjwa, manake ni gani? Ungependa fafanue. Kuna Michelle anasema ilikuwa tu jokes, kwani watu wanakupigia wakumalizia kuwatch video? Hiyo ndiyo maisha ya kuwa celeba, zoya mapema. Watu ni kama wamewaka sana huku. Pamela kaja kasema washindwe kwa jina la Yesu hao wenye wana kuombea accident. Sipo kabisa kusema kweli. Kuna Sweetie anasema si hata ubini alisema. Kuna Gladys anasema baby, ukienda Kisumu tafuta mtu wa kushoot video hata wewe upate views. Ni mambo tu ambayo imekuwa wazi na demo wa Facebook kutokana na rumors ambapo zinaendelea pale. Mwanangu sijui ni yapi kutokana na hii video. Comment there below.